yake kwamba Ebeneza Mungu wangu mahali hapa ni wewe tu mahali hapa ni wewe umeniokoa mahali hapa ni wewe umenikomboa mahali hapa ni wewe umeniponya magonjwa na maradhi mahali hapa ni wewe umenibariki mahali hapa ni wewe umenitenda mema mahali hapa nimekuona mahali hapa nimekushuhudia mahali hapa umenidhihirisha katika maisha yangu mahali hapa umenitokea mahali hapa umeniguza mahali hapa umebadilisha maisha yangu mahali hapa umebadilisha historia yangu mahali hapa umebadilisha ushuhuda mahali hapa umebadilisha jina langu mahali hapa umefungulia milango mahali hapa umeanza kuniinua mahali hapa umenitenda mema Ebeneza Mungu wangu mahali hapa ni wewe tu ni wewe tu na ni wewe tu Yana nishangaza Tendo Mungu Jehova Nishangaza Yana nishangaza Tunakuheshimu, tunakuinua, tunakuabudu, tunakubariki, tunakusujudia wewe ni Mungu. Tunaamini kwa mioyo yetu ya kwamba mtakatifu, kwa hakika hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Na kwa umbali tumefika, tunajua na kuamini ya kwamba si kwa nguvu zetu wala kwa uweza, bali neema yako imetuhifadhi na fadhili zako Bwana Yesu zimezidi kuwa mpya kwetu kila asubuhi. Asante kwa ajili ya umbali huu ambao umetuleta mwokozi wa rehema. Kwa tarehe ya leo ya 17 mwezi wa 10 mwaka 2021 baba yangu na Mungu wangu tuakili ya kwamba wewe ni Mungu mkuu usilinganishwa wala kufananishwa wewe ni Mungu wa ajabu unayetenda mambo ya ajabu mno wewe ni Mungu unayefanya mambo ambayo wanadamu hawezi wakafanya wewe ni Mungu ambaye unainua mwanadamu kutoka katika mavumbi na kumfanya akae pamoja na wafalme wewe ni Mungu unayevunja laana zote za wanadamu Jehova na aliyekuwa anaitwa ya kwamba amelaaniwa anaitwa aliyebarikiwa e Jehova Jaire wewe ni Mungu unayefanya njia mahali kumekuwa hakuna njia wewe ni Mungu unayefanya mambo ambayo mtakatifu mawazo ya wanadamu hayawezi kufikia jina lako libarikiwe liinuliwe na kuabudiwa
maana ndio jina pekee lenye uweza na mamlaka, ndio jina pekee ambalo tumeokolewa kwalo, ndio jina pekee ambalo tumeponywa kwalo magonjwa, ndio jina pekee ambalo mapepo imepata kushindwa kwa ajili ya jina, ndio jina pekee ambao vifungo vinakatika, nira zikavunjika, baba yangu tukaweza kuona mwanga na tukasema hakika Bwana ndiye mchungaji wangu na tutaweza kupokea kitu, bali katika malisho ya majani mabichi umetulaza, kando ya mito umetuongoza mfalme wa Israeli. Baba tuasema siku ile mwokozi wa mbinguni kwamba pokea sifa na utukufu El Shaddai kwa ajili ya umbali huu ambao umetuleta na kwa matendo makuu ambao umeyatenda katika maisha yetu Simba kabla ya Yuda. Kwa tumesimama katika nyumba hii mchana wa leo, tunakumbuka umbali umetuleta na tunasema hakika Jehova ni kwa ajili ya msaada wako ya kwamba tumefika umbali huu na umetubariki na kutuinua, umetutenda mambo ya ajabu mno. Utukufu na sifa ni zako Mwokozi, maana ewe ni Mungu. Kwa jina lako Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini.